na sugu ileo mengoni mwemaringine minazitiono masaru maya na wali maji. Kamwendo nda huka maradine zebundu kine masohani. Kikiza mbeberu mzo mbeberu. Parti jua emlala au mkansi ni mwajise ni suala ni mwabenu kaya ewa hele jua haundwe ngozo wa komori kamili uka akila lalanda gamjohudi ni mwole niyo ni mwabenu kaya akila lala mnyoni na ndo ambila na usabuzi. Ejua mambila na usabuzi, aunga mambila na undabu. Imana emze wahele jua, sambi ingena mwaha. Kajona lejua. Yawe jua mlalaje, emkansije. Nchume lewani. Neke mfo mahele dawasiwa, elimweza shauri ehura. Keja kansika ya, Egastorelo Faransa ndo ije mkubole ni sambi. Kafikiru kanga mshemezao, wanu waele jua. Mwambesha uri ya sambi. Bahi, na mkerazi. Ba wangu kwa hanyisa mbera wangu weja tinda. Na mwanze ni muisenyi wangu waele jua ye mlalaje. Mana mamba mga mando mwale pinda, chumamba nuka mtende. Ranzesa mamba mando mwale pinda, haheza jimbo. Hamba shimi ara, shahema bwana, ya nisujwa uzina na keudingoni, vangu chumole ya nisumamba nuka, nisujwa wiba na keudingoni, wala zevotari hale. Chaka wana mblangla sekisa pusaa ntaji ya wanduziwi na wandu kwa jawa hiwendo msutuni. Shawala hafanya zebari na majiza hee hansi, hafanya voti za kimafia, haja basi enyi ule mengu. Amlinde mnanchi wa wandu kumehufa, ha? Ya rumenchi niena mitulu, karijelewa bangazija. Wanwenga wenga zija. Ha? Miji. Miji. Yehu bamba hindu. Shareke ba mila. Mila kaiba. Mila kaiba. Ngana mkele aduba kwa mori. Kwa utuku fuwahanyu. Na ujamali fuwahanyu. Baharu maeze zedaula pia. Haruma zedaula pia, chinzima ndo ya haruma ni mgazi, ni mrumzade. Bahini hile ni harabili. Hoka lele watungwa shari ya haruma ni mrumzade, haruma nchi ya Kiislamu. Gami halali mje mnipweshe hiswa. Gami halali, bakari japaro onema mrumzade. Na mkerazi. Namkerazi, namkerazi, namkerazi. Japalone mamu mrumzade. Sinzimando ya mrumzade. Yona perezida mrumzade. Baheka inga zija. Mamba jana hajana. Nima silamu. Karijaparo na mrumzade ya atende ya swaliza mnyezi mbaka humbaza nabii. Kajomba nabi mrumzade, haka hombezi mamu, kaja fanye mamu mrumzade. Lelori jari haula mbina ya utendezo mrumzade. Yeni maulema unkatije. Yeni mbogola wangazija mkatije. Maranja paro mbogola ingazija.
Nza poro rongo lenga zijabadile londoni shemezo harumwa ule mengu. Ukaya, nza poro na jezi. Kaka mina mahamengo minane, amengo fukare na haa. Shanza poro na nsinzima uyo, beri isha ukaita walani mdubuzadi. Baraka ya kwa mwaringa nwelaka ya bili, uomshiba. Nani mamba jana hajana? Ni masilamu. Kaja pale na mruza dea tendea swaliza. Waka 20 na kama nopongayo. Sawa tsema sawa. Yele ubangazi janga mgamdu mwau ni mruzade. Siwa shaka rijelewa. Mimzadamu. Kanga mino jamniwe. Namniwe. Namuwa nife, namuwa magobani, ama tizipao soni mwamyezi mgu, ukansirazi, ekanga wanora tizimzi mandami. Tila anisha chelo shamru mzadi. Hori shaliza, harumensi hatu. Mruka na wandu, nge mdu aweshela ukaye wandu alakoza. Eseni mdu chudwa wandu wakoza, kazo wa jila shawiri. Salelo, ya mbru yafanya mshahara wa milioni kumi na mfukare. Ya wakati johonda mbru liberali ijana, ya mbengu poza shiri na asaide wandu. Hadrofanya mshahara ya mafuvu mararu, ya rengema ili ya saide ole mwengu. Ya saide wala wakoza. Salelo mwanze ya jarenge ya vuchino bala na mambaluka ya wakariswelewa. Ha? Emisi na hindu kwa nibo hawa ulo na hindu kututo wa. Shaweme wame mabani hawa abo misi adashoye ya hae. Saka batuzwa ni kwa ya rejeze mdu. Enujo renga kutuzwa mbabala mila ndeba vina anikiwa. No hunu husika na japaro na msaada. Yono msaada japaro na ndahu. Hunuka huna msaada sa hunuseni mdu jitenga bahi. Yunu, kabatia pula nyumba ujua wa shiwa. Kabatia usizwa tindi ujua wa liwa shabu kuchoja ujala wae. Nge misadevu mulao, yao ule menguwa rao. Gwa ujua wa mtajiri, sanjeze nemba baribu hao. Sha, zonzi piyari chomikaza mungu. Henu yafanyao, eza hena mungu. Sha, yemru ya rendwa zema. Ya chushukura emruo, shaya mwezi magobani. Wake mwembe ukaimane rafunga fula mdawala. Dokarito hundeba nulibire. Hai? Ye kuchofanya zole yafanya yanziwa. Wala jofanya hauhamba. Shalero kwechetezo kirwende warenge mdu umwezi mkudu. Wambari wanzoru mwezi. Hai ya boyo ezendi, yo izdi ya gweshafu. Shaa lelo, fanyezo la afanya, haufanyo mwone se ukabalo kabanu mahamitanu. Kujafanya jau, shamileo ya mahamili ya mfanyo jau. Shaa tichodo ramba za mwenje. Na magari, ngono, adamweka nisa gari. Shangu pasho gari, ya boyoka kujafanya mabareka gari kena wenda. Kujafanya mviyo. Haa? Inumbanchi ntiti. Numbanchi huyo. Yetenarivu huyo. Gilo sewa neku mori. Yetenarivu huyo. Gilo sewa neku mori. Hata ijwa zideku mori. Yetenarivu. Mwepera zidande ya renge bushini ile pia. Ranzi bushini. Ranzi. Dawubi dego. Yezi atangaze nishani zile perezida mzima. Gelewe nga chingoyu kane siwe zima. Perezida mzima ya mbewe perezida. Ya renge wandu wa mumbise. Ya revo, ya renge voti hamvu. Mrudi mdoza nyoka. Ay bala, havoti wa voto andahu. Ukoze vota voti hei hanti. Hame uchuzwa hibanda kaudingoni. Samba waloka mchile pinda wali. Haya, ya mli. Ya mda wanshida.
Havare vare sokoloni ilakeja iritabisha hata. Niambaende hende. Mwezi mkwa kufanyezi mazaheri masiu. Kabati ya koza. Shazi mbizi minye. Izo ya wala Mungu. Ya janizo Mungu ndia chungo jori rejezi. Ha? Sha amcho mambia nuka. Gawamba urenda na ikazenshi. Urenda na ikazenshi. Gasandu kume. Harumansi inu. Hemewana nguwa hili. Gabo mrupa wa mzili yo. Ha, ba wende ya mambo. Kaya silipangi yonda. Nambia ba kuna ureja ibeti salama. Ba haba angwe mdwe mkwari. So nambia ba musu. Ha? Nja joo subu tinambe. Wechi ruba mbusu. Ndudu nje ni humile ni wambe uka. Ayo. Yeza ajiri. Komorindi. Chujozo na ha. Shahe ngo chujo kansenu ujo pawenda hale. Zote tabia za kibwana adamu. Mwambi honi. Henga yeti mbeshala ni marahaba. Henga stora za hule mengu. Ehaswande ya hawa ya shufali burwa. Na mbusu. Nchitomba da bolo wano. Miwi ranzi ale miu mwanzani. Esanga mbrone so zinji. Nga mrambao zinji. Shaa nga mbavani na baduwaza. Shangojo karazi. Sa juzi zila juza ujana mka usherehi ema journalisti. Mwambari ngu nkarchulwa. Echikerenge hunde mamzingari tifurane hunde genda ntepirizo. Kana mba kana arenda. Bari samba chijau. Yawe woki mfaume. Mfaume kangala maja. Sanja parosha mfaume ya duwe wangani. Yamba haibala wande mefatia. Shejundushira. La. Nakajore mefatia. Wala mnyezi mgoacho rihela na utungu mbavi. Hakafanya zila. Ya ronese wanu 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 wajwa shukuria. Wala haka uronese ukaya. Yenchinchi chiyote wala mdumushe. Nge mwenu wangalia. Nge mwenu wangalia. Ajwa mwabaru kala. Nja kubali wakale. Nge mwenu wangalia mdumushe. Wala nge wanu ya kawremi na ijundu wola. Wakana baraka. Kerazi ni kazi yabo. Ni hauna ushukuria. Ima journalisti ya hule mwengu. Ha? Sha abala agwa. Karijasami hovano ali yo. Ne mananya ubedilahi. Huka wachenda wae wazimkudu. Bahari wamba. Bahari mba jokutangaza nungo sojo jibisa daula. Daula. Bila shakeni chwanza rongo ya nai ya chirenge rongo za kidaula. Daula na ramu isi mapamu, isi wanadamu na ramu karijohu libara alijane ngozo kubalufa ni hazinu. Shachino hendala rijeba nruchanga nyeru ufoti. Urudende wajufanya mshahara wa milioni, miliari. Ike wara alijane ngupuli wa hobaki. Izo chikwezi. Sha, harijofanya. Ha? Jozahe na Mungu zahe. Heni yafanyao. Garijo muzi sa hamzima heni mdula lwensi. Heni mdula yesho haru mweko murinu. Gujo muzi isa. Rea mvoti, rea chumvoti. Gujo muzi isa. Achifanyo kabo, kana ubanda hata. Ekaya mwa ujwamba ukata fulanajo hukumula. Noo, yoke ni kabati mdu ujwabanda. Gari mamionu kabati ujwabanda ya nyezi Mungu. Gujori misabo hamzima musezo ya renda. Baina harumuma hamfukare. Haja ngozo hafanya mafia. Noo, hafanya chayo. Haya, nindi harwele bala maha. Kata, haya liroi. Bari wa sumo aya umdebanu webira. Nchiyo kechina aya. Salamu alaikum bombusu baraka. Chusalimu.
wene shufali burwa nini mrufanyo hajo harume esantelezi chimbosila maraba otukufu wanyu mwezi mgujo mweshini hata hale mbuwenti inu heze barakaza mwezi mguna mtuma hae mwezi mgu jeliye mkejuma wanyu mchamula ambeza kweli heze barakaza emitu. Johana sugu hileho mengoni mwema ringine minaziti ono masaru maya na wali maji kamwendonda huka maradine zibundu kine masoha wiki zambeberu mzo utawakani.